Siku ya jana, gavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, alitangaza rasmi kwamba anatafuta nafasi ya kuwa running mate wake Raila Amolo Odinga. Na unafahamu kwamba Kaluki Ngilu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisafiri sana na wamekuwa wakitembea kila sehemu na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo chochote kinaweza kikafanyika, na unafahamu kwamba imebakia siku mbili tu waweze kutangaza nani ambaye atakuwa running mate, na ni siku ya leo na kesho. Na kama kwa maoni yangu nimekuwa nikiona ama tumekuwa tukiona na gavana wa Kitui Charity Kaluki Ngilu amekuwa akihudhuria kila mkutano ambao kinara wa ODM Raila Amolo Odinga amekuwa akiuandaa, lakini pia wakisafiri kwenda nje ya nje kama kwenda Marekani wamekuwa wakiambatana pia pamoja na kitu ambacho naamini nadhani kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa gavana Charity Kaluki Ngilu kuchaguliwa kama running mate wa Raila Amolo Odinga ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 awe ndio running mate wake Raila Amolo Odinga. Na tunaendelea kufuatilia tu hiyo story ili tuweze kufahamu zaidi kuhusu nini ambacho kitakachofanyika. Lakini kwa sasa hakikisha una subscribe hapa Jitani Media, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika tutakuwa tunakueleza live.